Hello guys, hapo upo safi kabisa. Mimi naitwa Idrissa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii nje na ndani ya nchi zinazokujia kila wiki hapa hapa Isanamu Media. Cha kufanya wewe ni subscribe ili uwe kwanza kupata habari zote kwa muda sahihi. Aya, twende kazi. Story inatufungulia mlango wa Kali za Wiki wiki hii hapa. Jumatatu ndio siku ambayo Waislamu walisherehekea siku ya Eid, ambayo ni siku maalum kwa ajili ya kukamilika kwa mfungo mtukufu wa Ramadhani, ambapo mwezi huo huja mara moja kwa mwaka, huku Waislamu wote duniani wakijaribu kuachana na mambo mabaya na kumrudia Mungu. Sasa kamera zetu za Isanamu Media zilikuwa kwenye tukio maalum ambapo Waislamu kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika kwa ajili ya sala tukufu ya Eid na kuzungumza. Na tulizungumza na mmoja wa Waislamu waliohudhuria sala hiyo katika msikiti wa Markaz. Hii story bana ni funga break kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya rap Burundi, leo mida saa 12 kamili tunapata ngoma kali kutoka kwa GQ Nigga aliyekuwa mshindi wa kwanza katika shindano la nani la Rimba lililoandaliwa na Isanamu Media. Ngoma hiyo ina dakika 10. Hakuna mambo ya kitoto, mambo amerap kikubwa zaidi. So tukutane tena 12 kamili katika account au katika channel ya YouTube ya GQ Nigga YouTube kwa kutazama ngoma kali dakika 10 za rap. Yes, tukiachana story hiyo, kuna story nyingine ya DJ Fernando maarufu kama Mr. Ayo. Inasemekana kuwa amenunua gari kali. Hii ni kwa mujibu wa ukurasa wake binafsi wa Instagram kwa kuposti picha akiwa na ndinga kali na kuandika no caption. So comments za wana zilimiminika nyingi sana na kudai kuwa tayari ameshafanikiwa kununua gari lake binafsi. Ikumbuke kuwa huyu hitmaker wa ngoma kali kuliko zote mwaka huu inayojulikana kama Benny Sima ndio mtu maarufu kwa sasa nchini Burundi, na ndio mwanamuziki anayependwa sana na kuingiza pesa ndefu kuliko msanii yote ule kwa sasa nchini Burundi kwa njia ya muziki. Na hadi sasa ngoma yake ina zaidi ya viewers milioni 3.6 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya miezi 4 tu. So hii hapa ni rekodi kwa upande wake aliyoiweka kwenye tasnia ya muziki wa Buja Flavor. So tukiachana na hiyo story nyingine ambayo tunaruka nayo ni hii hapa. Ebana, hayawi. Sasa yamekuwa eti nini? Mr. Champagne amekumbukwa na yeye kwa kuwekwa kwenye orodha ya wasanii watakaoshiriki kwenye tamasha la Rayvanny kutoka Tanzania. Baada ya kuonekana kulalamika sana kwenye vyombo vya habari na kurasa zake binafsi kuwa anabaguliwa kwenye swala la kupewa shows, yani waandaji wa tamasha hapa Burundi wamemtenga sana, mwamba ataonekana na yeye kwenye jukwaa moja na mwanamuziki maarufu kule nchini Tanzania anajulikana kwa jina la Rayvanny kutoka Tanzania. So tegemea makubwa kutoka kwa Mr. Champagne. Nikijaribu kusoma aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Facebook, Mr. Champagne afunguka yafuatayo. Hivi njoo nitaonekana tena kwenye concert kubwa hapa baada ya miaka mitatu ya absence kwenye concert kubwa, na success yote yenye niko nayo na kazi ambazo nilishafanya ndani na nje. Sio kawaida hapa, nasoma jinsi alivyoandika, sio fasili, inabidi uwe na moyo mgumu na uvumilivu. Sasa DJ Fani, nitaonesha watu uwezo wangu na podium ili watu watambue kuwa niko na mahit zenye watu walikuwa na miss kuziimba live mshow. Ba Mr. Champagne, na waomba mkuje kwa wingi please, kiingilio ni pesa 10,000 tu. Haya maneno na Mr. Champagne. Kumbuka kuwa tamasha hilo litafanyika maeneo ya Sunset Denil tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu 2024. Na story ya mwisho ambayo tunazilenga stories hapa BJ, yani hapa Bujumbura 257, ni hii hapa ya Dramati kutangaza kurudi kwa mara nyingine tena barani Ulaya. Taarifa kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, Baby Killer ambaye ni Dramati atangaza kurudi tena Ulaya kikazi. Bado hatujajua sasa kama anaenda kitamasha au la. So stay with us kwa habari zote za mjini hapa hapa ndani ya Kali za Wiki. So hizi zilikuwa ni stories zilizo trend hapa BJ. Hata turuke kidogo kwenye stories zilizo trend kinoma noma huko kimataifa zaidi. Yes, story moja ambayo ili trend kinoma noma huko nchini Tanzania, msanii Harmonize ameingia katika mzozo wa waumini wa dini ya Kiislamu, huku wakimtaka afute mara moja maneno yake aliyoandika akimfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Kwa maneno yake mwenyewe aliyoandika kwenye Insta story yake, Harmonize ameandika na mnukuu, wow, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo, hakika yeye hafanani wala hafananishwi. Lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Achilia mbali majukumu mengi zaidi yanayofanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndio chanzo kikuu.
sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwa mwanamke. Subhanallah, mpaka wanyama na kila kiumbe haiwezi kuwa na ni upendeleo kama sio hivyo. Na nifikiriavyo basi, tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii, silinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yote duniani. A woman is a human and half. Haya ni maneno ya Harmonize. Lakini, kwa mujibu wa kile alichokiandika kupitia Insta story yake leo, msanii huyo anasema imemchukua miaka 30 kugundua kuwa pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Na kwa sasa, posti hiyo imefutwa. Kidhani alifatisha yale ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wamemjia juu, pamoja na waumini wa dini ya Kikristo pia kuja juu kwamba Mungu si mwanamke. So tukimalizia story nyingine, tuingie story za michezo. Liverpool imekubali kichapo cha 3-0 nyumbani Anfield dhidi ya vigogo wa Italia Atalanta katika mchezo wa mkondo wa kwanza robo finali ya ligi ya Europa. Liverpool ikichapwa mabao matatu ndani ya dakika 83. Kipigo hicho kimekosesha rekodi ya majogoo ya kupoteza unbeaten mechi 34 katika dimba la Anfield kwenye michuano yote. Na huku michezo mingine ilikuwa ni Milan dhidi ya Roma, ambapo Roma imeibuka na ushindi wa bao 1-0, ambayo bao hilo limeingia katika dakika ya 17 likifungwa na mchezaji anaitwa Mancini. Benfica huku ikimcharaza Marseille bao 2-1. Lakini huku Leverkusen ikimchapa vikali West Ham kwa bao 2-0. So hii ilikuwa ni kali za wiki. Mimi naitwa Idrissa Bey. Kwa habari kemkem, fuatilia ukurasa zetu za Facebook na Instagram ili kupata video zetu kiurahisi sana. Chao chao.